watu ambao wanataka kunisulupisha huo msemo najua ya kwamba si mapenzi yao. Hata chinzi tulivyo na hawa manabii wanapohubiri injili, ile roho ya malaika ndio imo ndani mwao. Na wale wanao nena ya kwamba wanataka kunisulupisha, evil spirit, ile roho ya mpinzani ndio inaingia ndani mwao ndiposa waongee. Sasa hao mimi nawaombea Mungu awabadilishe na waondolee makamba katika mboni zao, ili nao pia siku moja wakundue hii siri ya Mungu, maana Mungu afanyiwi dhihaka. Alichokipanda mwanadamu ndicho atakachovuna. Maana Mungu aliponituma alinena ya kwamba nitangazie wanadamu kuna hukumu. Lakini ninapotangaza huu ujumbe, nduku Kaitana, wengi wanasema mimi ni mwenda wazimu. Wengi wanasema nimevuta bangi. Hata liapite nalo bana nono muroho kesa papa hapo ile kambe njaka enjaka ya mwikuru. Maana nenya kufua msisua, maana chiche sana chindorocho. Sikila nenya ya siba hata ya mwikuru. Maana wanasema ninavuta bangi, ni mlevi, lakini na hata Noa alipotangaza hukumu watu walicheka. Lakini wakati wa mwisho watu wakaangamia. Nami pia nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya wema wake Baba Mungu na utukufu wa Mungu utokao juu mbinguni. Kulingana na miaka, niko na miaka 42, maana nasaliwa tu hapa Ruhohwe mwaka wa 81. Na huu tu ni mwili wa kidunia, lakini nami nalikuweko miaka iliyopita 2000. Hata kabla hiyo miaka pia 2000 tena nalikuwa. Na niko na mke, vile imeandikwa kwa Ufunuo 21 mstari wa 9. Na tena 53 Isaya, kuanzia penyewe hadi 10, Yesu akirejea tena atakuwa na wasawa. Sasa watu wanaposikia niko na watoto, niko na watoto nane, wanashangaa. Yesu hakuwa na watoto, na ilikuwa hiyo miaka iliyopita, lakini ujio huu pia litabiriwa, imeandikwa Yesu atakuwa na wasawa, atakuwa na usawa, na hiyo ni kazi yake Baba Mungu. Yesu nilisoma kupitia tunapofika, kulingana na masomo nalisoma shule ya msingi ya Mkuyuni, na nikafika darasa la 8 nikajoini tena shule ya upili ya Mkuyuni secondary, na nilisoma tu tamu moja na sikuendelea. Na nilipofika na miaka 20 nikaamua kuoa ili mapenzi ya Mungu yatendeke. Nami nimewaonya wafasi wangu kulingana na hii Pasaka. Sisi hii Pasaka huwa hatuitendi. Haikubaliki katika haya malango ya Yerusalemu. Maana watu wanataka waandamane, ama misemo ambayo watu wanasema ya kwamba wanataka wawe katika ya hali ya kupepa miti kwa ajili ya kutaka kumsulupisha Yesu. Hata niliona nduku mmoja Muislamu akapepa misumari akakuja nayo hapa, na ikapiti nimwambie nduku, ukisoma Wakaladia 6:7 inasema Mungu afanyiwi dhihaka, kile ulichopanda ndicho utakachovuna. Sasa nashangaa na hao nduku, kwa nini umepepa misumari alafu unafanyia msaa neno la Mungu? Sasa nikaona ya kwamba kulingana na hali chinzi ilivyo, nduku Kaitano, haikupaliki kulingana na malango ya Yerusalemu. Nami nikiwa mwalimu Yesu nashukuru kwa wema wote na umbali ambao Mungu amenitoa pamoja na wafasi wangu, na nashukuru pia kwa farasi za mbinguni kuwa duniani kwa ajili ya utekelezaji kazi wake Baba Mungu. Kulingana na mambo ya Pasaka chinzi ilivyo, ukisoma maandiko matakatifu kulingana na malango ya Yesu, mwalimu Yesu, soma kitabu cha nabii Baruku mlango wa 6 mstari wa 1. Pasaka katika malango haya, Pasaka ambayo inasherekewa na wanadamu, mimi Yesu mwenyewe hiyo Pasaka kwangu siwezi kuisherekea. Pasaka ambayo inasherekewa hii, ukisoma Baruku 6 mstari wa 1 hadi 7 inazungumzia kuhusu Pasaka ambayo imeandaliwa, ambayo ni ya wanadamu hapa duniani, bali si ya Yesu mimi. Sasa kulingana na hali ya hii Pasaka, utaona ya kwamba hii Pasaka kwa Yesu mimi haikubaliki, maana ni mambo inayotendeka kule Babylon kulingana na maandiko, kitabu jinsi kinavyonena. Mimi nina Pasaka yangu huwa inafanyika mwezi wa 7, na hiyo Pasaka
inapofanyika pia huwa tunasoma maandiko katika kitabu cha Kutoka 12 21 hadi 28. Hiyo ndio Pasaka ya mwalimu Yesu. Lakini hii yenye ambayo imeandikwa kwa Baruku kulingana na maandiko inasema ya kwamba tujihadhari tusije tukaika mitindo ya hawa watu wa mataifa ya kitu.